mstari wa saba hadi 11 Yohana 16 mstari wa saba hadi mstari wa 11. Kichwa cha ujumbe wangu ni mahubiri. Kichwa cha ujumbe ni mahubiri. Mahubiri. Kama vile nimesema hapo mbele, juma hili tumelitenga kutoka huko nje kwa kuhubiria watu ambao wamepotea, watu ambao katika giza, watu bado hawajaamini. Na kila Mkristo tuko na jukumu ya kuwahubiria watu, kuwahubiria wapendwa wetu, watu wa jamii, majirani, watu ambao tunafanya kazi nao. Uko na jukumu ya kuhubiri neno la Bwana. Sasa kama tumeteuliwa kuhubiri neno, utahubiri neno gani? Wewe unaposhiriki neno la Bwana na huyo jirani yako, unamhubiria nini? Sisi tunaposimama pale kwa kiwanja kwenda kuhubiri, ni mahubiri gani ambayo tunapea hao watu ambao hawajaokoka? Hao walevi. Hao wako katika giza. Hao wamefungwa na dini. Tunawahubiria nini? Wewe ukienda nyumbani for Christmas, unakutana, unakuta mtu ambaye mlikuwa labda shule pamoja, bado hajajuana na Yesu, unamsimamisha kwa barabara, unaanza kushiriki naye neno la Mungu. Wewe huo unamhubiria nini? Unapohubiria watoto wako, unahubiria nini? Unapohubiria mume wako ama mke wako, ni injili gani tunawahubiria? Ndio maana ujumbe ambao tuko nayo siku ya leo ndio huu, mahubiri. Ujumbe ambao tunafaa kufikishia watu ambao hawajaokoka. Hebu tusome Yohana 16 mstari wa 7 hadi mstari wa 11. Yohana 16 mstari wa 7 hadi 11. Lakini amini nawaambia, yafaa mimi niondoke, kwa kuwa nisipoondoka huyo msaidizi hata kuja kwenu, lakini nikienda nitamtuma kwenu, naye atakapokuja atauthibitishia ulimwengu kuhusu dhambi, haki na hukumu. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi; kwa habari ya haki, kwa sababu ninakwenda kwa Baba nanyi hamtaniona tena; kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Basi kama vile nimesema, sisi wote ni wahubiri, sisi wote ni washahidi. Na ni kwa nini inakufaa wewe ushuhudie watu Yesu Kristo? Sababu tatu kwa nini lazima tuhubiri na lazima tushuhudie na lazima tuambie watu kuhusu wokovu. Lazima tutoke kwenda kwa hiyo kiwanja, lazima tuambie hao watu ambao tunafanya kazi nao kuhusu wokovu. Jambo la kwanza, for Christ's sake, kwa sababu ya Yesu. For Christ's sake, kwa sababu Yesu mwenyewe alisema Mathayo 28 mstari wa 19 na 20, Matthew 28:19-20, Yesu mwenyewe akasema, enendeni ulimwenguni mkote mwahubirie watu, wale ambao wataamini mwabatize kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu, na lo, niko na nyinyi mpaka mwisho wa dahari. Kwa hiyo Yesu amesema tuhubiri, Yesu amesema tushuhudie. So for Christ's sake, lazima you must witness, lazima ushuhudie watu. Maneno ya mwisho ya Yesu akipaa kwenda mbinguni, katika Acts 1:8, Matendo ya Mitume 1:8, alisema hivi kwa wafuasi wake 500, si kwa wahubiri,
wale the 12 apostles watume 12 kwa watu waliokuwa wanamfuata Yesu watu 500 Acts 1 verse 8 akasema mtapokea nguvu roho mtakatifu atakapokuja juu yenu na mtakuwa washahidi wangu Yerusalemu Judea Samaria na duniani yote kwa hivyo for Christ's sake lazima tuhubiri jambo la pili for heaven's sake kwa sababu ya mbinguni for heaven's sake lazima ushuhudie watu ina maana gani tutakapofika mbinguni watu watalipwa kutakuwa na zawadi na zawadi zitapeanwa kulingana na vile ulishuhudia vile ambavyo ulihubiri Yesu Kristo unaweza kosa kusimama kwa madhabahu lakini kuna watu wako karibu na wewe lazima uwahubirie mahubiri ambayo unafanya ushuhuda unapeana hiyo ndio itasimamia taji yako mbinguni Paulo anawaambia wa Thesalonike na wa Filipi katika hizo vitabu mbili anawaambia wale ambao waliokoka kwa mahubiri yake ya kwamba nyinyi ni nyinyi taji yangu na furaha yangu mbinguni kwa hivyo mbinguni wewe for heaven's sake kama unataka kufurahia mbinguni na unataka taji rembo mbinguni lazima ushuhudie watu wengine jambo la tatu for goodness sake lazima tuwahubirie watu vile ama jinsi ambavyo unashuhudia na unahubiria watu kuhusu Yesu Kristo hiyo ndio ambayo itakuletea furaha katika maisha itakuletea wema mambo nzuri katika maisha yako unataka maisha nzuri unataka kutosheleka katika roho yako unataka kuwa na furaha na maisha bora wewe jifundishe mtindo wa kuambia watu kuhusu Yesu kuwashuhudia watu Paulo anasema katika Wakorintho wa kwanza mlango ni wa 9 mstari wa 16 First Corinthians 9 verse 16 First Corinthians 9 verse 16 Paulo anasema hivi nitahubiri injili ni kwa sababu nisipohubiri mimi nina mahitaji nina upungufu nisipohubiri lakini anamalizia kwa kusema ole wangu nisipohubiri anasema nitazidi kuhubiri na sina jambo la kujivunia katika mahubiri nitashuhudia nitatembea nikihubiri lakini hata nikihubiri hakuna kitu la kujivunia ndani yake sababu anasema ole wangu nisipohubiri The more you give, the more it comes back to you. The more unahubiri, the more unaonyesha watu upendo wa Yesu. Mazuri ya Yesu. Unawaonyesha huruma za Yesu na neema ya Yesu. Na ushuhuda wa yale ambayo Yesu anafanya. Na unapeana hadithi ya miujiza katika maisha yako. Kutoka siku ulipomuonja Yesu. The more unapeana, the more itakurejea. For goodness sake. Hebu niweke hivi. Wapendwa, nataka mjue ya kwamba wokovu wako uko katika kuwaokoa watu wengine. Msaada wako unapatikana katika kusaidia watu wengine. Jamaa mmoja alikuwa anatembea, ameacha gari mbali, anatembea kwa mlima, theruji, snow ikamzidi. Snow ikamzidi mahali pale. Ilipomzidi akafika wakati ya mahali hatawezi fika mahali gari yake iko safari kama ndefu sana akapotea katika ule mlima kwa sababu ya theruji akasikia kukata tamaa akafikia kuketi chini alale askae pale lakini anaogopa atakufia mahali pale lakini safari ikamzidi alipokuwa hivyo amechoka amezunguka amechoka anasikia ni kuzibia na zibia Hapo hapo akasikia kitu kwa mguu yake. Akajaribu kuguzaguza zaidi. Alipoguzaguza zaidi akahisi ni kitu ambacho anaelewa.
alipotoatoa ile theluji akapata ni mtu. Mtu amefunikwa na hiyo snow. Basi alipomuona akafiki akaguzaguza akasikia kumbe bado ako na pumzi. Anapumua, hajakufa bado. Alipoona hivyo, mtu ambaye tayari alikuwa katika safari akalemewa, akazikwa, yeye amelemewa kabisa, ameacha kidogo afe, ule jamaa hapo hapo, mtu ambaye alikuwa anazimia, akapata nguvu mpya, akachukua ule mtu akamwekelea kwa mabega, na vile vile akaanza kusonga. Alipokuwa anasonga ndio akaona kuna kagari, hizi cabin ambazo wazungu wazungu wanatembea nazo na wanazifanya nyumba. Alipochukua ule jamaa ndio aliweza kuona hiyo lori ama hiyo gari. Na akaenda kabisa mlango kufunguliwa, akapata ya kwamba pale kuna mtu ambaye yuko na moto, ana moto anapika pale ndani. Wakaanza kuona moto, huyu mtu akaokoka. Aliokolewa vipi? Aliokolewa akiokoa mwingine, alisaidika akisaidia mwingine. Wakati tutajua ya kwamba msaada wetu uko katika kuzidishia wengine msaada. Msaada wako uko katika kusaidia mwingine. Na lazima uhubiri, sababu wakati utakuwa unafikishia mwingine mema ya Yesu Kristo, ndio utazidi kuona mema katika maisha yako. Bwana pewe sifa. Wewe umeonja Yesu, umeingia kwa kanisa, umeona wema wa Mungu, umeacha majirani wako, umeacha marafiki wako wa kitambo, wewe unasherehekea tu, unashuhudia, wewe unafurahia tu miujiza na baraka ambazo unaziona katika maisha yako. Nataka nikuambie hivi. Ni kweli Mungu amefanya makuu. Lakini kama unataka kuendelea kuona hayo makuu ya Mungu, anza kushuhudia yale kidogo ambayo uko nayo. Bwana pesi. Jifundishe kushuhudia wema wa Bwana katika maisha yako. Na Mungu atakapoona ya kwamba wewe ni mtu ambaye unafikisha ushuhuda, atazidisha hizo miujiza, atazidisha wema wake katika maisha yako. Are we together? Na ushuhuda mimi nasema hivi, sema ya kwamba ulikuwa katika dhambi ukaletwa katika nuru. Mimi nasema shuhudia ya kwamba umeonja Yesu, haukuwa na amani, sasa uko na amani. That is the testimony I'm talking about. Praise the Lord. Hallelujah. Sasa Yesu mahali ambapo tumesoma Yohana 16 mstari wa 7, Yesu anasema hivi, ni bora niende, niondoke, sababu nisipoondoka Roho Mtakatifu hawezi kuja. Lakini nikiondoka nitawatumia msaidizi. Nitawapea msaidizi. Yule Yesu anamaanisha, wakati Yesu alikuwa hapo ulimwenguni, alikuwa na upungufu. Upungufu wa hangeweza kuwa kila mahali. Alipokuwa ulimwenguni, hangeweza kuwa Galilaya na wakati ule ule yuko Samaria, ama awe Samaria na yuko Judea, sababu huu mwili huu unatupunguza. Hauwezi kukaa uko hapa na bado uko nyumbani, ingawaje kuna watu wengine wako hapa tukihubiri, lakini mawazo yao iko wapi? Iko nyumbani. Lakini ukweli ni mwili huu unatupunguza, hauwezi kuwa hapa na uko mahali pengine. Na Yesu akielewa hivyo akasema, ninanipasa niondoke, nisipoondoka Roho yuko tu hapa, lakini nikiondoka nitawatumia Roho Mtakatifu. Na leo hii imetendeka hivyo. Roho Mtakatifu ambaye anaitwa Roho wa Yesu, anaitwa Roho wa Yesu, huyo Roho Mtakatifu amejaza wapendwa ambao wako hapa Buruburu Kenya, lakini hata mtu ameokoka yuko Kampala Uganda, yuko na huyo Roho Mtakatifu. Bwana pewe sifa. Mtu ambaye yuko Amerika kwa huyo Roho Mtakatifu. Mtu ambaye yuko Qatar yuko na huyo Roho Mtakatifu. Kabla Yesu kuondoka kulikuwa na hiyo upungufu. Yesu alikuwa tu lazima akae mahali pamoja, na hii kazi ya mahubiri inafaa itendeke dunia yote.
wanapewa sifa. Yesu akasema kwamba mtajazwa na Roho Mtakatifu, msaidizi, msaidizi atakuja, atakapokuja atawasaidia katika mahubiri. Swali ni mahubiri gani ambayo Roho Mtakatifu anahubiri? Sababu sisi tumetofautishiana na Roho Mtakatifu. Kuna mahubiri ya Roho Mtakatifu na kuna mahubiri yetu. Leo hii nataka nikufunze mahubiri ya Roho Mtakatifu. Tuache mahubiri yetu. Wanapewa sifa. Yesu akasema Roho Mtakatifu atakapokuja atawashawishi. Number 1 mstari wa 9 Yohana 16 mstari wa 9 Roho Mtakatifu anashawishi dhambi. Haleluya. Mahubiri ambayo tunafaa kuhubiri ni mahubiri ya dhambi. Lakini swali ni dhambi ni nini? Sababu sisi tumefikiria na ndio tunahubiri kwa watu, tunaambia watu waache ulevi, waache ukahaba, nyinyi makahaba, nyinyi warogi, nyinyi wafisadi. Sisi tunaita dhambi ufisadi, hiyo ndio tunahubiri. Ulevi ndio tunahubiria watu. Wanapresema. Hello. Ni mahubiri yetu. Lakini mahubiri ya Roho Mtakatifu, dhambi ni nini? Mstari wa 9. Mstari wa 9 inatuambia dhambi ni nini? Inatuambia dhambi ni Roho Mtakatifu anasema mstari wa 9, dhambi ni kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Roho Mtakatifu anasema dhambi ni moja. Wachana na hizi zingine. Dhambi ni moja. Wanapewa sifa. Dhambi ni kutomwamini Yesu. Hiyo ndio dhambi. Dhambi ni kutoamini Yesu. Kwa hivyo tukiwahubiria hao tumeacha nyumbani, hao tutakutana nao kesho kwa ofisi, wale tunakuta bahati leo, tukiwahubiria, tunahubiria hii dhambi ya kutoamini Yesu. Ina maana hii, ukienda kuhubiria watu, wachana na ulevi. Halo. Wanapewa sifa. Wachana na bangi. Haleluya. Acha na matusi. Wanatukanana, wacha hiyo. Tayari wanajua hiyo. Waambie ile hawajui. Na ile hawajui ya kodi. Hawajui ya kwamba Yesu amewasamehe dhambi zote. Wamesamehewa. Waambie Yesu amekufa msalabani. Na alipokufa msalabani, mafundisho ya Biblia ni dhambi zao wamesamehewa. Sasa ile kitu wanahitaji tu ni kuamini. Wanapewa sifa. Ni kuamini tu ya kwamba wamesamehewa dhambi. Dhambi za jana, za leo na hata za kesho. Hiyo ndio mahubiri ya kwamba tumesamehewa. Haleluya. Hata huyo mume wako amesamehewa. Wewe umesamehewa. Na hata hawajaokoka wamesamehewa. Na wanahitaji tu kuamini hiyo. Praise the Lord. Yohana 3:17 Biblia inasema ya kwamba kwa sababu mwana wa Adamu hakukuja kuhukumu ulimwengu. Na hiyo ndio tunafanya sisi, tunahukumu watu. Yesu, Yohana 3:17 tunajua 16, for God so loved the world that he gave his only begotten son, that whosoever believes in him shall not perish but have everlasting life. Mstari wa 17 inasema kwa sababu Mungu hakupeana mwanae ahukumu ulimwengu, bali ili ulimwengu uweze kuokolewa. Yesu hahukumu hao watu. Labda sisi tunawahukumu, lakini Yesu hahukumu mtu. Yesu amepeana maisha yake watu waweze kuokolewa. Haleluya. Na dhambi zote watu wamesamehewa. Ni dhambi moja tu ambayo unaweza kosa kusamehewa. Ni dhambi moja tu inaitwa unpardonable sin. Unpardonable sin inaitwa
dhambi ambayo haiwezi samehewa. Matthew 12 verse 31. Mathayo 12 mstari wa 31. Matthew 12 verse 31. Ni dhambi moja tu ambayo watu hawasamehewi na hawezi samehewa. Mahali hapo Biblia inasema ya kwamba dhambi zote na kufuru zote, blasphemy, dhambi zote, all sin and blasphemy has been forgiven men. Watu wamesamehewa, isipokuwa tu dhambi moja, kumfukuru Roho Mtakatifu, kumwasi Roho Mtakatifu. Inamaanisha nini? Kumwasi Roho Mtakatifu inamaanisha kukataa, kukataa kuamini yale Roho Mtakatifu anakujulisha kuhusu yale ambayo Yesu Kristo ametimiza msalabani. Usipokubali hiyo kazi ya Roho Mtakatifu ya kwamba umesamehewa dhambi, deni yako imelipwa, na upokee Yesu kwa roho yako, sasa hiyo inaitwa unpardonable sin. Hiyo huwezi samehewa sababu umekataa, umekataa kupokea msamaha wa dhambi zako. Kwa hiyo mimi nasema hivi, mahubiri ya Roho Mtakatifu. Yesu akasema Roho Mtakatifu atakapochukuja atashawishi wanadamu, number one, kuhusu dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Kwa hiyo ukienda kuhubiri, mahubiri ambayo unafaa kuhubiri ni haya ya kwamba mumesamehewa, amini tu, amini tu na utaokolewa. Namba 2, mstari wa 10, endelea mstari wa 10. Mstari wa 10 inasema hivi, atashawishi, mstari wa 10 inasema, kwa habari ya haki, kwa sababu ninakwenda kwa Baba, nani hamtaniona tena. Yesu anasema Roho Mtakatifu atakapokuja atahubiri haki, righteousness, atahubiri haki. Haya, sasa hebu sikia, sisi tukienda kuwahubiria watu, tunaambia watu, mahubiri ambayo tunafanya, tunaambia watu acheni, kuweni haki. Tunahubiria watu wawe haki, kuweni haki, kuweni haki, kuweni haki, fanyeni vyema, fanyeni vyema, acheni, acheni haya, azeni kufanya haya, azeni kufanya haya, acha ukora, kuwa mwaminifu, acha ulevi, kuwa soba. Hiyo ndio tunahubiri, kuwa haki. Si tunahubiri kuwa haki. Sasa Yesu, Roho Mtakatifu anahubiri nini? Haki ni nini? Hebu tusome hapo tena. Haki ni, hebu sikia mstari wa 10 tena. Kwa habari ya haki, kwa sababu ninakwenda kwa Baba, nani hamtaniona tena. Haki ambayo Roho Mtakatifu anahubiri ni haki ya Yesu Kristo, sio haki yetu. Biblia inasema hivi katika Yeremia 13 mstari wa 23. Yeremia 13 mstari wa 23. Biblia inasema hivi, je, Mwethiopia anaweza badilisha rangi yake? Na fisi anaweza toa madoadoa zake? Alafu inasema kama Mwethiopia anaweza badilisha rangi, na fisi atoe zile madoadoa zake, chui, sorry, chui, chui atoe zile madoadoa zake, anasema basi nanyi pia ambao mmezoea kuasi, mmezoea dhambi, basi nanyi pia mtaacha dhambi na mwanze kufanya vyema. Kama chui anaweza badilisha, hata wewe nitakuja nikwambie wacha ulevi, na kesho nikupate umeacha ulevi. Nitakwambia kaa haki, kaa haki, kaa haki, na nikuone siku hizi unatembea katika haki. Let me tell you, haki yako haitoshi. Bwana pesa. Ile haki tunafaa kuhubiria watu, sio haki ya wanadamu. Tunafaa kuhubiria ya kwamba kuna haki ya Yesu Kristo, na haki ya Yesu ni ya kwamba amefufuka, yuko hai, na kwa sababu yuko hai ananiombea, na sababu ananiombea nitatembea vyema kwa sababu ya maombezi yake, na kwa sababu yuko hai anaishi ndani yangu kwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Hivyo yale ambayo singeweza kufanya kwa nguvu zangu,
kuvuka na ameingia ndani yangu kupitia Roho Mtakatifu. Mimi nitapenda, mimi nitapeana, mimi nitasamehe kwa sababu Yesu amefufuka. Haleluya. Amefufuka. Na kwa sababu amefufuka vitu tatu. Jambo la kwanza ananiombea. Ameketi mkono wa kuume wa Baba ananiombea. Jambo la pili yeye ndiye wakili wangu. 1 John 2:1. Niko na wakili. Wakili ambaye ni mwenye haki, wakili ambaye ni mtakatifu. Ninajua ya kwamba niko na prosecutor. The devil is my prosecutor. But I have a defense lawyer. Revelation 12:10. Ufufuo 12. Mstari wa 10 nasema shetani usiku na mchana. He's accusing us. Anatuhukumu usiku na mchana. Akisema kwa nini hufai kubarikiwa? Sababu ya yale ulifanya ama yale ambayo hukufanya. Lakini anapoinua hiyo hukumu juu yako, sababu ya dhambi zako, wewe hauna haki na hufai kubarikiwa. Naye Mungu Baba, naye Yesu Kristo wakili wetu, anamwambia Mungu Baba ambaye ni hakimu ya kwamba Yesu mimi nilimwaga damu, nimeipa hiyo shida, nimeipa dhambi zote. Naye Mungu Baba anasema hakuna kesi tena. Haleluya. Haina upendo ile haki tunahubiria watu. Sio haki wawe haki, hawawezi. Hata ukiwaambia hawawezi. Lakini tuambieni watu, kuna mmoja amefanyika haki kwa sababu yenu, amekufa na amefufuka. Anapesa. Ina maana nini ya kwamba amefufuka? Ina maana ya kwamba yeye ni Mungu. Amefufuka. Kufufuka ilithibitisha yeye ni Mungu. Yesu alisema haribuni uji hekalu, baada ya siku tatu nitainua tena. Na akafufuka baada ya siku tatu. Muhammad hakufufuka, Buddha hakufufuka, hakuna mwingine ashaifufuka. Kwa hivyo ni Yesu peke yake, yeye peke yake ndiye njia, uzima na ukweli. Hakuna ajaye kwa Baba isipokuwa kupitia Yesu. Wana pesa. Ilithibitisha Yesu ni Mungu kufufuka. Kufufuka ilithibitisha ya kwamba kifo chake kilifanya kazi yote. Kwa sababu katika agano la kale, kuhani mkuu alikuwa anaingia pale palikuwa panaitwa Holy of Holies. Na akitoa dhabihu yake, kama itakubalika, alikuwa anatoka nje anaambia taifa yote, mumesamehewa. Bwana pesa. Akiwa na kanzu ya white linen, anaingia hapo nyuma ya pazia kama hii. Lakini walikuwa wanaweka kamba kwa mguu kama yeye hana haki. Alikuwa anakuvia huko. Na Wayahudi wanatuambia six high priest. Sita walikuvia huko. Sita of them walikuvia huko ndani. Wameingia kwa sababu ile dhabihu wanatoa haina haki, ama hao wenyewe hawajasimama vizuri na Mungu. Walikuwa nakufia. Na huwezi ingia hapo. Walikuwa nafunga kamba. Wale wamekufa wanavutwa nje. Na sita walikufia huko. Lakini akichomoka, alikuwa anatangazia watu wote, taifa nzima, Fokine. Ina maana ya kwamba mwaka huu wote tutakuwa na mvua, tutakuwa na chakula. Na ina maana ya kwamba hakuna mataifa itatushinda kwa vita. Tumesamehewa, Mungu yuko pande yetu. Hebu sikia habari njema. Yesu alipoingia hapo, alipokufa, alifungwa na kanzu nyeupe, a white linen, akawekwa hapo ndani. Lakini siku ya tatu akachomoka. Alipochomoka akasema shalom, amani, yoko dime. Praise the Lord. Kumaanisha ya kwamba sadaka yake ilikubalika. Haleluya. Sadaka ambayo Yesu alitoa ilikubalika. Ina maana ya kwamba internally tutakuwa na mvua. We will have rain internally.
tutabarikiwa, tutainuliwa, hatutakosa mema sababu tumesamehewa. Lakini na maana pia no rupo, hakuna silaha ambayo unatengenezewa, hakuna maadui ambao wanakuinukia watakao faulu sababu Yesu amefufuka. These are our righteousness. Ni haki ya Yesu Kristo. Anapea sifa. Vita zote litashindaniwa, sio kwa sababu ninaomba sana ama ninatoa fungu la kumi. It is not about my righteousness. Nimesimamia haki ya Yesu Kristo. Vita litashinda. Wanapea sifa. Kwa sababu niliamini katika utakatifu na haki ya Yesu. Kwa mahubiri ya kwanza ambao lazima tuwahubiria watu, lazima tuwaambie wamesamehewa dhambi. Na mahubiri ya pili ambao unafaa unahubiria watu ni ya kwamba huyo Yesu amefufuka, na wakimkubalisha anaenda kaingia ndani ya roho zao kwa Roho Mtakatifu, na wawezeshe kutembea katika haki, na wanaweza wakafanyika haki machoni mwa Baba kwa sababu ya Yesu Kristo amefufuka. Jambo la tatu, mstari wa 11 inasema hivi, inazungumzia kuhusu mahubiri ambayo tunafaa kuhubiria watu. Mstari wa 11 inasema, kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Haleluya. Wanapewa sifa. Tunapoenda kuhubiria watu, usiambie watu wanaenda jehanamu. Wacha kuambia watu kuhusu kwenda. Why we talk about judgment? Hatusemi ya kwamba jehanamu, hatusemi judgment, haisemi ya kwamba watu wamehukumiwa. It's not about the people. It's about the priest of this world. Hukumu. Hukumu ambayo Yesu anazungumzia hapa si hukumu ya wanadamu kwenda jehanamu. Ninajua anakubali mtu akifa bila Yesu ataenda jehanamu. But the judgment Jesus is talking about here, hukumu ambayo Yesu anazungumzia hapa, anasema Roho Mtakatifu atakapokuja atahubiria watu ya kwamba shetani amehukumiwa. The priest of this world. Who is the priest? Mtawala ulimwengu ni nani? Mkuu wa ulimwengu ni nani? Ni shetani. Yesu mwenyewe akasema in John 14 verse 30, Yohana 14 mstari wa 30, John 14 verse 30, Yesu akasema kwamba the priest of this world, mkuu wa ulimwengu anakuja, lakini hana kitu chochote juu ya maisha yangu. Paulo anasema wa Korintho wa pili, ine, 2 Corinthians, chapter 4, verse 4, Paulo anasema, Mungu, the God, Mungu wa hii dunia, Mungu wa ulimwengu huu, amepooza mawazo yao, wasimwamini Mungu. That's the God of this world. The devil is the God of this world. Shetani ndiyo mkuu, the priest, mtawala wa ulimwengu. Na alichukua hiyo mamlaka kutoka kwa Adamu. Mungu alipoumba ulimwengu, alipea Adamu stewardship, kusimamia hii dunia. Lakini Adamu na Hawa wakanyenyekea kwa shetani, wakapea shetani mamlaka ya huu ulimwengu. Lakini Yesu alipokuja, wanapea sifa. Yesu alipokuja, akaenda msalabani. Hizo siku tatu, Petro wa kwanza, 1 Peter chapter 3, verse 18, 1 Peter 3, verse 18, alipokufa, Biblia sema ya kwamba, alishuka jehanamu. Na kule jehanamu, akanyakua hayo mamlaka. Akamhukumu huyo shetani. In fact, Biblia sema ya kwamba, Yesu alipo, Jesus is the first preacher after death. Baada ya Yesu kupeana wokovu, yeye ndiye mhubiri wa kwanza. Biblia inasema ya kwamba baada ya kufa msalabani, aliingia jehanamu akahubiria maroho.
akahubiria maroho, those spirits, hizo mapepo, hizo mashetani. Yesu alipomwaga damu msalabani, aliingia akahubiria mashetani. Sasa mahubiri ni gani? Mahubiri ni hii ya kwamba kutoka leo mumehukumiwa. Mahali mlikuwa mnatawala hamwezi tawala tena. Mahali mlikuwa mmefunga watu hamwezi wafunga tena. Mahali mlikuwa mnafinya watu hamwezi wafinya tena. Mtawafinya na mwatawale tu kama wamewakubalisha, if they allow. Sasa mimi nataka kusema hivi, shetani amehukumiwa katika maisha yako, lakini ukikubalisha, ukikubalisha anaweza akaendelea kukutawala. So, tunapoenda kule bahati kuhubiria watu, tunaenda kuambia hivi, the devil has no power over your life, the demons have been judged. Ile laana na shida ambayo imewafinya imehukumiwa, you are free. Wala pesa lakini tunamjua kwamba shetani atajaribu kuleta utawala mara kwa mara, but this is how you overcome him. Tunamshinda kwa kumpinga kupitia damu ya Yesu. You plead the blood of Jesus. Kila siku unajifunika na damu ya Yesu. Kila siku unachilia damu ya Yesu. Na kukufanya hivyo utapiga shangwe. Kwa hiyo wapendwa, mimi nawafunza vitu tatu. Tukienda kuwahubiria watu, kesho, kesho kutwa, leo, afternoon, tukienda kuwahubiria watu, tuambieni watu mmesamehewa dhambi. Wana pesa. Yesu alipokufa msalabani, dhambi zilisamehewa. Pia tuambie kwamba huyo Yesu ukimkubali anaweza kuwa haki katika maisha yako. Atakuwezesha kuishi maisha takatifu ukikubali aingie na lengo lako. Pia tuambie mara ya tatu, jambo la tatu. Pepo zote, shetani zote zimehukumiwa. Praise the Lord. We are free. Wewe usimame kwa miguu yetu. Kwa njia nyingine vile mimi nasema hivi. Hauwezi ukasafisha samaki